ambaye anafanya kazi, nitarudia tena kwa bidii sana. Lakini hawa watoto wako na changamoto. Wanapenda elimu, wako na changamoto. Hapa Taita Taveta changamoto kubwa ni mambo ya maji. Watoto hawa wakati mwingine wanakosa kwenda shule kwa sababu hawana maji manyumbani. Wengine wanakosa shule kwa sababu wameenda kutafuta maji mbali. Wakirudi wamechoka, hawawezi hata kusoma. Na wengine wakienda kutafuta hayo maji, wanakumbana na mambo tofauti tofauti, ikiwamo mambo kama masuala ya GBV. Some of them, they even get raped on their way kwenda huko kutafuta maji. Mama wa taifa, ukiwa hapa, tunakuomba. Najua uko na programs mbalimbali kwa ofisi yako. Tunaomba program ya matanki ya maji kwa mashule zetu. Tukiwa na matanki ya kutosha kwa mashule zetu, ili hizi shule ziweze kufanya water harvesting, basi hawa watoto hawatakuwa na shida, kwa sababu wanajua wakienda kule shuleni watapata maji. Vile vile tunaomba katika zile program zako, kwa sababu kwa haya masuala ya GBV, ikiwa one of the challenges zimetajwa hapa na mimi nazitaja, kunayo rescue center ambayo tunajenga hapa. It is a safe space for the children ambao wanajikuta katika hali hizo ngumu, na wako watoto ambao wananajisiwa, wengine wanafanya mambo magumu magumu. We need to rescue them and keep them safe and take care of them. We are building a rescue center. I have been saving money from my NGAF kitty kujenga hiyo rescue center kwa miaka na miaka, kwa sababu mama, unaelewa, ile pesa mwakilishi wa kina mama anapewa bunge ni kidogo. Sasa mimi nakuomba katika yale mashirika uko nayo, tushikane mkono tukiwa na county government yetu, ili tumalize hilo jengo, ili tuweze kusaidia watoto wetu ambao wanapatikana na hali hizo ambazo si hali za kawaida. Nikienda kumaliza, nataka kushukuru sana serikali yetu ya Kenya, na nimshukuru rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu tukizungumzia elimu ambayo is the theme ya siku ya leo, elimu bora, ameweza, hakuna serikali imeweza kuajiri walimu wengi kama hii serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Samoei Ruto. Na vile vile katika hii bajeti ambayo tumesoma juzi, tumeweza kuwekeza pesa za kutosha. Tumeweza idadi pesa nyingi ambazo tumeweka, amongst the pesa kubwa ambazo tumeweka ni pesa kwa ajili ya elimu, ili tuweze kuongezea walimu wengine kuajiriwa, ili elimu ya watoto wetu iweze kuboreka na kuwa sawa. Kwa